Salama. Kweli? Yes, yes. Kwa salama. Umeona nona? Na Mungu anasaidia. Sawa, D minus ya chemistry. Yes, yes. Ayaweka shopping hapa. Kazi alisema. Perfect. Yalibeba sabuni yote. Wala sasa. Nimesema hapa, hapa na hapa. Merudi kichwa imejaa maji ya mfuriko. Eh? Mwalimu. Ona wenzako vitu wanaandika. This is a form 2 student. Pole mwalimu. Hmm? Hey. Wenzako umewacha wapi? Anakuja. Specifically Kimengo umemwacha wapi? Anakuja. Siko kwa class, anyamazisha. Yes, take charge. Yes, you are now back. Thank you. A new charge. Thank you, mwalimu. Talk of the devil. Eh? Mwaga shopping hapa. Any contraband, the back home. Kimoganga, sign up. Shopping with a mwaga hapa. Eh? Now this is interesting. Come easy and I know you. Wewe ni kuchukua history from one. I know you. The legs of akina Kimengo umewaacha wapi? Moto umeshafika hata kuna gari ilipata accident. Kimengo alikuwa hapo ndani. Amefa ama hajafa? Salama. Hata nikuje Kimengo atafika hapa mtapatana. Aenende darasani kwa prefect jiandike jina huko. Sisi wale wamefanywa assignment jiko natafuta. Andikwa jina huko na prefect wangu. Saa ya wazee kuingia. Shikamoo mwalimu. Sisi tunaandika leaflet tunasema wanafijana wakuje saa 10. What is the time? 4:34. Ndio nafika. That's how we're going to meet. Rudi hapa. Sasa hata utarudi uende wapi? Hapa. Kimengo hapa. Nimekuwa nikikuulizia haujui fulani nayo. Hapa. Yes. Assignment hapa, shopping hapa, contrabands hapa. Ndio mwezi kosa. Now I want to start working with this one. What are the courses of it? Contraband, hapa. Assignment what? Now we need assignment what? Hapa. A shopping what? Hapa. Tai, tai. Remember, you're testing my patience. And maybe nikikasirika inakuwa ngumu. Shopping, hapa. Assignment, hapa. Nikirudia tena Kimengo tutakasirishana. Contraband hapa. Hapa nafanya nikiona hapa bangi na nuclear powder hapa za hii hapa. Ninyi ni vijana who are capable of that. Hapa. Tutaka tupigie deputy kwa sababu sipitishi magaidi kwa shule. Hii tupigie deputy. Haya sign hapa. Hapa. Sema hapa. Hapa. Hapa na hapa. Ninyi wengine, Sean. Wata wewe huko na hawa. Ndio wazazi hawana uwezo. Si wewe wa kwanza kuniambia hivyo. Ndio. Niko sawa. Sign hapa. Nenda pale darasani. Peter Murago. Murago. Leta hiyo. Nataka kusign hapa. Sign hapa. Murago yako si mbaya lakini hii ni vita. Hii naiweka kando. Nione. Immediately after breaks nione. Toka. Nataka kuachwa na huyu. Kimengo, what is the time? Lakini ni wewe peke yako umefika hii masaa. Wewe unaona nani mwingine hapa? Sababu akatoka kuingia. Akanikata na panga. They already reported. Walikuwa wanarudia shop. Kimengo,
hiyo tutamalizia class, lakini hiyo ni kesi. Nataka sasa wewe usisign na wengine, wewe sign hapa chini, wewe itapitiwa na deputy na board of members. Tumefika nao. Kimembo nasema usign hapa. Hiyo mambo ya accident tutaambia board of members hapa hapa. Sasa hiyo kweli Kimengo, how am I supposed to help that? Mwalimu, nimefika hapa na hawa mwalimu. Nimefika hapa na hawa. Mwalimu, itaniletea shida. Darasani. Mwalimu tafu. Darasani. Mwalimu naomba. Mwalimu mimi nimesema darasani. We are filtering out the bad boys. Wow. Yes. Walikuwa wanakuita aje? Okay. Hii kwa sawa. No, no, no. Usiwe, usiwe na haraka Ivy. Ivy kuna shida yote na masomo wa kapula. You want anything? So where no where my office is? Yes. Huyo mwingine? Simba ya sign. Kuna wengine mmeacha ku forget? Kumbusha hivi ofisi yangu kwa wapi? Sawa. Njoroge, njoroge. Rosa nitakupigia nikumalize. Immediately kutoka hapa enda uchome. Ukipatana na wewe nayo tena hiyo utaumia. Assignment hapa. Nadhani mmeisha katika huko kwa geti. Na huko mitaani huko kwenye unajifunya yango mkunywe hizi pombe bado mko huko. Mbako kuna mbili. Sasa kind of focus I need. Hiyo trouser tu ndo nitakuumizia. Na hiyo trouser nitakuumizia. Usivae tena hiyo. Sign up. Hizi mnafanywa na masista zenu. Hii ni handwriting ya? Njoroge, hii ni handwriting ya? Hii tutapatana. Wewe na Koome umefanywa hizi na sista zenu. Haya. Mbia wale wajitayarishe chai ya saa 10. Ema mtaki chai ya shule. Mtaki chai ya shule. Haya.